ambaye ni rafiki yangu sana, ambaye ni mmoja wetu, kutoka hapa ashukue program, ajue vile atatupaga kwa jina la Yesu. Let's receive our governor. Let's sit down. Let's sit down. Naona tunaambiwa tuketi. Welcome, welcome your excellency. Welcome your excellency. And you allow us, hata kama hii haijafika, in the next 2 weeks, 3 weeks, he will be His Excellency Edward Mutahi Kahiga, EGH, PhD. Jameni, please, please. Ni vizuri kutagaza hiyo. Asante sana, askofu. It is by the grace. Amen. Your Excellency, the Second Lady, Dr. Pastor Dorcas, Excellency Ambassador Wetu, Peter Munyere, Mheshimiwa Mwenye Boma, ambaye ni DMM, Mheshimiwa Duncan Maina, ambaye ndiye mbunge wa sehemu hii. Tuko pia naye na muona Mheshimiwa Kiroga kutoka kule, mahali kunaitwa Chinga. Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe. Askofu, nashukuru kwa nafasi hii. Mwanzo najua tuko na haraka kwa sababu the Second Lady ako na shughuli nyingine. Pia mimi kama mlivyosikia niko katika safarini. Nataka niwaombe tuseme machache. Tumekuja hapa kwa kusherekea miaka 20 ya utakatifu wa Mungu. Amen. Na mtu ambaye anataka kura awe mtakatifu na mwaminifu kwa Mungu. Kwa hivyo pasipo kupoteza wasaa, ninataka pia nimtambue kijana anaitwa John Munyere, ambaye siku hizi huko kwa Media Council. Although nimesikia ameanza tufununu kidogo hapa na pale, lakini ndiye huyo. Kwa wale nitawapa nafasi ni wale ambao wamechaguliwa. Pengine nianze na Kiroga kwa sababu ni rafiki wa kanisa hili, aweze kusema machache tu halafu tuweze kuendelea. Thank you. Welcome, Mheshimiwa. Hawa ni moja ya wale mama MCAs ambao hawana matatizo na Nyeri. Si mnaona Nyeri kumetulia? Haya basi. It's okay. Thank you very much. Thank you, Excellency. Viongozi wetu wa kanisa wakiongozwa na Bishop wetu. Our dear mom, Second Lady of the Nation, Mama Dorcas, mjumbe ya hapa, Mheshimiwa Duncan, na County Commissioner wetu, Your Excellency the Ambassador, all protocols observed. Bwana Yesu ni mwema na kila wakati. Mimi naitwa Kiroga Dhuku. Kama vile gavana amesema, mimi ni MCA wa pale Shinga, na MCA wa hapa alikuwa amesafiri kidogo kwa shughuli za kikazi. Mheshimiwa Kiyuki nimemwambia nitafika, akanituma na salamu yake. Kwa hivyo, Bishop, pongezi sana. Najua ulinitumia kadi na nikaona umetuma tena jana, nikajua sasa hapa hii ni vita, nisipokuja mambo itakuwa baya. So ndio sababu nimekuja. Tunakupongeza sana huyu Bishop. Madam Pastor, Mrs. Bishop anatoka kule kwetu Shinga na ni marafiki zangu sana. Kwa hivyo hongereni sana kwa huo ushindi. Your Excellency, mimi nitasema kidogo sana. Kwanza nipongeze our Second Lady kwa ile kazi mzuri sana amekuwa akifanya ya rehabilitation, not only of our youth but also other members of the community ambao bao wamejipata kwa matatizo ya pombe na mihadarati. Ombi letu pasta wetu, mama yetu, ni kwamba hii rehabilitation ambayo pia gavana wetu amefanya kazi nzuri sana kwake, kuna vile bado haijaingia kwa NHIF. Tungeomba through our concerted efforts ipate kupatiwa hiyo nafasi ya kwamba watu wakipelekwa hapo, NHIF waharakishe
na hata kama ni himpia tunapata dio watu wengi mupu, unapata familia zingine wanataka kupeleka watu wao pale lakini kwa sababu ya malipo labda wanashidwa. So tukipatiwa hiyo nafasi NHIF wawe watagaramia tutaweza kusaidia watu wengi zaidi. La pili, Your Excellency, mimi ni kupongeze sana. Najua wewe ni gavana wetu. And with me, I can say without fear of contradiction, you are one of the best governors in this country in terms of grassroots development. Wewe tuliongea na wewe na ukakubali rasilimali tukipitisha bajeti yako, wodi zetu 30 ziwe zinapata pesa, tunapitisha pale, tunaleta miradi. Thank you. That is why Nyeri has grown as the county number one in the Republic of Kenya. Na mimi manake na wakilisha county hii katika 47 assemblies nimetumwa na county yetu. Na rais wetu na naibu wake wamenishagua chairperson wa UDA MCS in the Republic. Hiyo kazi umekuwa ukifanya hapa ndio tunatumia kungangania MCS wapewe kitita cha wodi manake tumiona Nyeri vile umefanya. Hapo nakupongeza, asante sana gavana wetu. Nimalizie kwa kusema hivi. Mnajua huyu bishop wetu amejaribu sana, ameleta hapa, tumekuwa hapa na rais wetu, tumekuwa hapa na deputy president, tumekuwa hapa na mheshimiwa Kidiki wa interior PS, viongozi wengi sana. Na ndio sababu tunasema tushikane kama nchi. Your Excellency, unajua our deputy kuna kitu moja very important amesema. Akasema, na walikuwa na rais nafikiri hapa Nyandarua, akasema kama rais atatupiwa maneno sio kutoka Mount Kenya. Mimi nataka kuomba kwa unyenyekevu sana. Mkiangalia nchi hii viongozi wote hata baba sasa amekuja watu yake wametulia. So hakuna kona, kelele ilikuwa kwa kona nyingi imeisha. Na mimi naomba hivi Your Excellency. Unajua siasa saa ingine inakuwaga kama doa. Watu wanagobana hapa na pale. Kwa hivyo wale wetu ambao ni marafiki wa our deputy president, if there is a problem somewhere, tunaona labda kuna pahali imeenda vibaya, vile tumiona viongozi wengine from other regions wanashukuana, wanabook appointment na the president, wanaenda state house, wanakaa chini na yeye, wanamueleza mkubwa wetu hapa, tunaona hivi, tunaona hivi. If there is a problem, let us seek audience with His Excellency the President, hata naibu wetu wa rais atuongoze, tuende tuongee mambo yetu away from media. Otherwise, tukionekana sana kama legion, ati sisi diyo tunaenda kwa media, diyo tunatupia rais maneno kutoka huko, mambo yetu mimi naona itaenda murama. Kwa hivyo, mimi nataka nimalizie hapo. Thank you very much, ma'am, usalimie Deputy President, muambie sisi tuko na yeye, wewe governor pia wewe tuko na wewe kabisa. Mimi na shukuru sana Bishop, na haki Bishop, ile kazi ya Mungu umefanya. Mimi, hata kama tumesema tunataka tukae hapa, hatuna haraka ya kwenda kule. Lakini tukifika kule, ni kukose, nitajua niko kwa shetani. Asante ni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana. Mheshimiwa Kiroga ameongea na ameongea kidogo kwa urefu. Sasa nina heshima kwa heshima kubwa nataka nimkukaribishe mheshimiwa wa sehemu hii, mheshimiwa Duncan Mathenge aje atuzungumzie. Karibu. Asante sana Your Excellency Governor wetu wa Nyeri. Your Excellency Pastor Dorcas. His Excellency Ambassador Mwenyeri. Bishop wa Johi na Wakristo wote tulioungana hapa leo, Bwana Yesu asifiwe. Bishop wa Johi, hawa watu sijui kama wanajua mimi na wewe tumezaliwa geshagi moja. Na kwa hivyo wakati ulinialika nilikuahidi nitakuja. Lakini nitaomba msamaha kwa sababu pia nilikuwa na kikao na mimi ni wa kanisa ya PCA na tumekuwa na ujenzi wa kanisa ya PCA pale Morogoro
na leo after 6 years ndio tumeingia kuabudu kwa hiyo kanisa mara ya kwanza hata kama hatujamaliza. Na nikaona ni jambo la muhimu pia ndio nilikuomba jana jioni uniruhusu kidogo nijiunge nao nije. Na wamenituma na salamu mwezi pokea. Jambo la pili Bishop, if in your 20 years you haungekuwa na matuda katika imani na pia katika kueneza ijiri, nina hakika leo ungetuita utukose. Tumekuja kwa sababu umezaa matunda yenye inaonekana, inashuhudiwa, na ndio sababu leo tumekuja. Tumekuja sana sana not to celebrate the past 20 years but to look forward to your achievement because you have already built the foundation to the achievement as you have said in the next 25 years and beyond. And how I pray that God continues to manifest in your life and in your service to us as Christians. I want to congratulate you and the church. Niko aramia mihaka ona gushiara twana ona gutuhe matuda mawitikio waku. Watu wa Nyeri, nataka kuwashukuru tena kwa sababu ya kunipa nafasi ya kuwatumikia. Ndio niweze kufika hapa, imekuwa ni safari mrefu, karibu ikaribia hiyo miaka 20 ya bishop. Ombi langu kwenu limekuwa ni moja tu, nafasi ya kuwatumikia. Na hiyo ndio nafasi peke yake mimi ninatamani na ninaomba katika eneo la bunge la Nyeri, katika kaunti ya Nyeri na katika taifa letu. Leo watu wa Ruringu na kwa hii kanisa, mkitaka kwenda PGH mnajua mnapitia shortcut kupitia kwa Owaro kutokea Kemsa. Watu wa Ruringu, watoto wenu Ruringu Urban, hatuna shule hata moja ya msingi, tunaenda kuomba nafasi za watoto wetu kusoma. Mkienda Nyamasha JSS tumemaliza. Kidogo tumekwama hapa Ruringu, lakini mimi nimesukuma mpaka president ameamulisha contractor aliyekuwa Ruringu kandarasi yake ikatwe, tuletewe contractor mpya. Lakini tumeenda hasara kubwa sana ya shilingi milioni 307. Mkienda Ruringu muangalie ile kazi imetendeka pale, mniulize kama mjiulize kama ni haki. Tutaendelea kusukuma paka wenye pesa ilipotea ikiwa mikononi mwao wafuatwe na ipatikane. Tumekuwa na hospitali ya kansa yenye tuliahidiwa na President Uhuru. Ukienda Kimathi University, jiwe la msingi liko pale. President Uhuru aliwacha tukiwa na donor wa Hungarian government. Jambo la kunihuzunisha kama mbunge ni kwamba funding ya huyo donor ili expire tukiwa miaka miwili katika serikali. Kwani utumishi ni gani? Na ndio sababu mimi nimeamua kama msaada wangu kwa ajili ya kazi yenye itafanyika Nyeri chini yangu itahitaji niongeze marafiki. Nimepanda gazi za kutafuta marafiki wa kunisaidia. Na nasikia hata deputy president anasema anaunda urafiki. Kama tunaongeza marafiki nje, ni makosa gani nimefanya nikitafuta marafiki wa kunisaidia kutimiza utumishi wangu katika kama mbunge wa Nyeri Town? Nadhibitisha kwamba mimi heshima yangu kwa deputy president anaijua na ni direct. Hao wengine wako hapa na kipimo ya kupima heshima ni lazima tutakuwa na matatizo.
kila mtu ako na jukumu lake, wale washauri washauriane, wale tumeshaguliwa tutimize wajibu tuliopewa. Wedi wakwa ninyiri idhereme na mauda maito magerire. Broad based government, watu wawache kudanganya watu wetu. Haria toa kinyete muthenyoria toa ikiria kura buge ya kuhetua kia finance bill. Furori neko hea wahe yaga. Goko nyere nejaruo sio kire haria hashieni. Kana ne baruhia, kana ne madhai, kana ne karajini, kana ne age kuyota idhwe. Sieni atane mudhure ni ahigorete supermarket. Sieni timo buge wa nyere. Tuanaga idosi shia kene kena ni idhwe turata idika ni adwa goko nyere maadeketo. Nchi yetu ilikuwa inachomeka. Dio sababu rais ameenda nje na kutafuta njia ya kutuliza nchi nzima. Na mimi nilikuwa kwa kikao yenye tulimwambia rais kama itabidi wale tuliomsupport tupoteze kidogo dio wengine waje nchi yetu itulie isipotee ikiwa mikononi mwetu, tukamwambia tumekubaliana na yeye afanye ile inavyowezekana. Na tunafurahi ya kwamba ingawa we gave a little space in terms of one seat in the cabinet, the stability of our nation is much, much bigger than our interests as a legion, as a tribe. We cannot have Kenya without the rest of us. Watu wetu wako Lamu, watu wetu wako Eldoret. Kaito tama igua geratha dere aturehura githuri guko nyere ithwe. Okay, ginyi hau. Your Excellency, we are glad to host you once again and we appreciate everything you are doing for us. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana mheshimiwa.